Na nimejitolea, nitafanya kazi sawa sawa. Kila nahitaji ni maombi yenu tu. Kwanza tumeanza kulainisha Kemsa. Kemsa kulikuwa na wizi chungu mzima. Lakini mimi na kifagio yangu nimeanza kufagia. And I'm sure in the next few months tutakuwa tumemaliza kufagia Kemsa, mambo itakuwa iko sawa. Pili ni kufagia NHIF. Hii NHIF inasaidia watu wengi sana. Hawa bado yuko hapa county hospital kidogo. Maana hapo yote hapo bio maduka yote yuko pale ni mafamasi. Hata mtu anatoka ni kama amebeba uchafu, kumbe amebeba dawa. Alafu wananchi wanaenda kuhangaika. Hiyo mambo ya conflict of interest ndio kidogo tunataka.